O hali gani mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, ni siku nyingine tena na kukaribisha katika Jionee Habari ili uweze kufahamu matukio mbalimbali yaliyotokea jijini Dar es Salaam, lakini vile vile yanayoendelea huko mkoani Dodoma katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jina langu ni Amina Chekanae, na kama ilivyoada tunaanza na muktasari wake. Watanzania wameshauriwa kupima afya zao mara kwa mara ili kubaini magonjwa yanayowasumbua na kisha kuyatibu kabla hajasababisha madhara makubwa kwa jamii. Serikali imesema katika mwaka wa fedha 2013-2014, Wizara ya Maji itaimarisha usimamizi na utekelezaji wa shughuli za ubora kwa kuratibu na kusimamia vyanzo vyote vya maji nchini. Tunaanza na habari kamili. Watanzania wameshauriwa kupima afya zao mara kwa mara ili kubaini magonjwa yanayowasumbua na kisha kuyatibu kabla hajasababisha madhara makubwa katika miili ya binadamu. Ushauri huo umetolewa na Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii Dr. Hussein Mwinyi wakati wa uzinduzi wa maabara ndogo ya upimaji wa kisukari jijini Dar es Salaam. Dr. Mwinyi amesema tafiti mbalimbali zinaonyesha kuwa 7% ya watu wazima huugua ugonjwa wa kisukari, huku 30% ya watu hao huugua shinikizo la damu. Niseme kwamba tuko hapa leo kuzindua rasmi hili gari ambalo ni mobile clinic. Ni clinic ambayo itakuwa inaweza kwenda sehemu mbalimbali katika nchi yetu kuweza kutoa huduma hususan kwa wagonjwa wa kisukari nchini. Na nataka niwashukuru sana Chama cha Wagonjwa wa Kisukari Tanzania kwa jitihada zao za kuweza kufanikisha kupatikana kwa kliniki hii. Lakini pia ni washukuru wote waliojitolea kuweza kufanikisha kupatikana kwa gari hili. Sasa tunachoweza kusema ni kwamba kama ni tulivyozungumza kwenye hotuba yangu ni kwamba Watanzania wengi wana ugonjwa wa kisukari. Tunakadiria karibu 7% ya watu wazima nchini wana ugonjwa wa kisukari. Lakini wengi hawajui kama wana ugonjwa wa kisukari. Matokeo yake ni kwamba wanafika katika vituo vya kutolea huduma za afya wamechelewa mno. Wengine wanakatwa miguu, wengine wanapoteza macho kuona, wengine wanapata matatizo ya figo na kadhalika. Kwa hiyo sisi tunachoomba kwamba kwa sababu sasa huduma hii itakwenda vijijini, watu wajitokeze kwa wingi, waweze kupima afya zao, wale ambao wana kisukari waweze kugundulika mapema, wapate huduma za tiba mapema ili kuepusha madhara yanayotokana na ugonjwa wa kisukari mtu akichelewa kupata tiba au kugundulika kwamba ana ugonjwa huo. Hii ni clinic ambayo kwa kweli walioileta wanakusudia kusaidia wagonjwa wa kisukari, lakini kwa sababu ni clinic ambayo inaweza kupima vitu vingi. Inaweza kupima pressure, inaweza kupima na kuna vipimo vya maabara, kuna swala la meno kuangaliwa. Kwa hiyo kwa kule vijijini wagonjwa wote wataweza kupata huduma, lakini lengo ni kuhakikisha kwamba wale wenye ugonjwa wa kisukari na wale wenye ugonjwa pressure kubwa wanaweza kugundulika mapema ili wapate dawa mapema. Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chama cha Wagonjwa wa Kisukari Tanzania Profesa Andrea Swai amesema kutofanya mazoezi kunachangia watu wengi kuugua ugonjwa huu wa kisukari. Kwa kila watu 100, watu 7 wana ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo unaongezeka kuanzia 1% mwaka 1986 hadi 100% sasa kwa sasa. Na bado utaendelea kwa sababu jinsi ya hadi watu wanavyo hali ya maisha inavyobadilika, na huu ugonjwa ndio unazidi kwa kasi. Kwa sababu unaletwa na kutofanya mazoezi ya kutosha. Mwili wetu umetengenezwa ni wa kufanya kazi. Tulipoumbwa wale ambao ni Wakristo, tunajua kwa Adam na Eve walikuwa kwenye garden. Baada kukosea Mungu kawaambia sasa mtakula kwa jasho lenu. Na miili yetu ametengeneza ni miili ya kufanya kazi. Musuli lazima ifanye kazi ili uweze kutumia sukari vizuri. Kwa hiyo usipofanya mazoezi ya kutosha unakumbwa na ugonjwa wa kisukari. Na tatizo kubwa, kama wakati tumefanya hizo research tuliona kuwa vijijini ni 1% tu walikuwa na ugonjwa wa kisukari. Lakini ukija mjini ambapo watu wamekaa kwenye duka la na subiri wateja pale na nini, ilikuwa 4%. Tulipima wakati huo mapadri na masista, kwa sababu ilikuwa nao mapadri hawafanye kazi nzito. Ilikuwa kwa kila 100, 6 walikuwa na ugonjwa wa kisukari. Ukienda kwa wabunge wakati huo mwaka 1986, watu kila 8 walikuwa na ugonjwa wa kisukari. Ukija kwa wenzetu wa Hindu ambao wako nyumbani wamekaa tu au yuko dukani amekaa pale, kwa kila 100, 12 walikuwa na ugonjwa wa kisukari. Sasa tatizo sio unene zaidi, unene unachangia, lakini kinachochangia zaidi ni ukosefu wa mazoezi. Naye mwanachama wa Chama cha Wagonjwa wa Kisukari Dr. Ali Mzige
amewataka Watanzania kujiepusha kutumia vitu vyenye asili ya sukari, badala yake kula vyakula vya asili ili kuepuka ugonjwa huo. Mfumo wetu wa maisha umeanza kubadilika. Watu wanakula vyakula sio vya asilia. Nikimaana vyakula vya asilia na maana kama dona. Siku hizi hakuna watu wanaokula dona, wanakula sembe. Siku hizi hakuna wanaotaka mkate ule unakula mkate wa kawaida, lakini kumbe kuna ata. Kuna viazi ambavyo ni viazi vitamu ambavyo ni asilia, lakini wanataka wavipike kwenye mafuta. Kuna ndizi badala ya kuzichemsha au kuzioka wanataka zipikwe kwenye mafuta. Kuna chai ambayo mtu anaweza labda kutia kijiko kimoja cha sukari, lakini anataka vijiko vitatu. Kwa mfano unapokunywa soda unawezekana kunywa vijiko 8 mpaka 10 vya sukari. Sasa kwa hiyo fikiria hizo soda watu wanazokunywa. Si hivyo tu, unywaji wa pombe vile vile unachangia kumfanya mtu apate ugonjwa wa kisukari. Na vile vile uwezekano upo mtu kuugua ugonjwa wa kisukari kwa sababu hatufanyi mazoezi. Unapofanya mazoezi ya mwili na viungo, unapunguza lehemu, unapunguza sukari mwilini mwako. Na mtu ambaye ana ugonjwa wa kisukari ajijue kwamba ataugua ugonjwa wa kisukari mpaka afe. Kwa hiyo hawezi kupona kwa wakati mmoja. Kwa hiyo waganga wa kienyeji wanaosema kwamba wanatibu kisukari, wana dozi ya kisukari kwa wiki moja, sijui, hawa ni waongo. Hivyo Watanzania waelewe kwamba ugonjwa wa kisukari ni wa maisha ya mtu na inabidi mtu abadili mfumo wake wa maisha. Kwa takwimu zilizopo sasa hivi, daktari, wengine siku hizi kisukari tunasema ni ukimwi bila virusi. Kwa sababu wengine wanaugua kisukari hawajui, anajikuta anaugua kifua kikuu TB. Kwa hiyo watu wasishangae kuona kwamba TB pia inaongezeka. Kuongezeka kwa TB ni kwamba kuna wagonjwa wa kisukari ambao wana TB hawajijui, na mtu akiimbiwa hivi anafikiri kwamba ana ukimwi, lakini cha msingi ni vema akapima akajijua. Kwa hiyo tabia ya kupima afya iwepo, lakini wengi wana magari yanapeleka service lakini hawajepeleka mili yao kufanya service. Mtazamaji, na sasa tuelekee uko mkoani Dodoma ambapo bunge linaendelea na vikao vyake. Na katika vikao hivyo serikali imesema katika mwaka wa fedha 2013-2014 Wizara ya Maji itaimarisha usimamizi na utekelezaji wa shughuli za ubora kwa kuratibu na kusimamia vyanzo vyote vya maji nchini. Hayo yamesemwa bungeni na Waziri wa Maji Profesa Jumanne Magembe wakati wa kuwasilisha hotuba ya bajeti ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2013-2014. Amesema Wizara ya Maji imetenga shilingi milioni 100 kwa ajili ya kusimamia miradi na vyanzo vya maji nchini. Kufuatia taarifa ya kamati ya kudumu ya bunge ya kilimo, mifugo na maji iliyowasilishwa hapa bungeni kuhusu Wizara ya Maji, naomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu lipokee, lijadili na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya kawaida na ya maendeleo ya Wizara ya Maji kwa mwaka 2013-2014. Mheshimiwa Spika, napenda kutoa shukrani zangu kwa kamati ya kudumu ya bunge ya kilimo, mifugo na maji chini ya wenyekiti wa Mheshimiwa Profesa Peter Msola, mbunge wa Kilolo, kwa kupokea na kuchambua taarifa ya utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2012-2013 na makadirio ya mapato na matumizi ya wizara yangu kwa mwaka 2013-2014. Tumezingatia ushauri wa kamati katika kutekeleza bajeti hii. Mheshimiwa Spika, wizara yangu inatekeleza majukumu yake kulingana na sera ya maji ya mwaka 2002 katika kufikia malengo yaliyoainishwa katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2010, mkakati wa kukuza uchumi na kupunguza umaskini Tanzania, malengo ya milenia, mpango wa kwanza wa maendeleo wa miaka 5, na dira ya taifa ya maendeleo 2025, na azma ya serikali ya kuwapatia wananchi wake huduma za msingi hususan maji.